Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Kama mtakuwa mnakumbuka mwaka jana tarehe kama ya leo mwezi huu wa 10, tarehe 9 mwezi wa 10, nilitoa kitabu changu cha kwanza Shuna's Kitchen Easy Baking. Kwa hiyo leo kitabu chetu kinatimiza mwaka mmoja. Nimeamua kuandaa ama kutengeneza hii video kuwapa asante wale wote ambao wamekuwa wakinionyesha support yao kuanzia siku ya kwanza mpaka hile. Na ningependa kusema asante sana kwa kila ambaye amechangia ama amekuwa na mimi kwa namna moja ama nyingine kuanzia mwanzo hadi hapa ambapo nimefika. Nathamini sana mchango wenu na una maana sana kubwa kwangu. Shukrani zangu za dhati kwa familia yangu, kwa marafiki zangu, pamoja na watu wangu wengine wa karibu, wakiwemo mawakala wangu wa vitabu. Ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika kulifanikisha hili. Ni watu ambao wamekuwa wakijitolea sana tangu siku ya kwanza. Kwa hiyo siwezi kuwasahau kwenye kuwapa asante ama kuonesha ni kiasi gani nathamini support na upendo wenu kwangu. Na bila kusahau followers wangu wote, nipende kusema asante sana kwa kunifollow. Kama upo na mimi kwenye Instagram ama Facebook ama YouTube, nathamini sana uwepo wako. Asante sana kwa kunifollow, kulike post zangu pamoja na kucomment ama kuinteract kwa namna yoyote ambayo inanipa support mimi. Kumalizia, ningependa kurudisha ama kuleta bei ya ofa ya kitabu chetu ambayo ilikuwepo wiki kadhaa zilizopita ama miezi kadhaa iliyopita, na baadaye vitabu viliisha. Najua wengi wenu mlikosa vitabu na mlitamani muvipate kwa bei ya ofa. Niliwaahidi nitarudisha, na kuanzia leo vitabu vyetu vitaanza kupatikana kwa bei ya ofa kwa mawakala wetu wote. Bei hii itapatikana kwa kwenye nchi zote: Tanzania, Kenya, UK, Oman na sehemu yoyote ambayo utaweza kuorder vitabu ama kitabu chako kupitia hizo nchi, basi utaweza kupata kwa bei ya ofa. Nitaweka details zote kwenye caption, bei ya kitabu, na vile vile unaweza kuona wakala wako ama wakala wa karibu yako ambayo unaweza kupata kopi ya kitabu chako kwenye posti ambazo zimeshapita. Lakini vile vile nitaposti mawakala kwenye my stories Instagram pamoja na Facebook. Utaweza kuangalia wakala wa karibu yako. Vile vile ningependa kuwakumbusha kushiriki kwenye challenge yetu ambayo tumeanzisha siku kadhaa zilizopita. Challenge imeshaanza na watu wengi wameshaanza kushiriki kwenye challenge. I hope wengi zaidi wataendelea kushiriki. Ningependa tu kuwakumbusha kama utapenda kushiriki kwenye challenge ya kwanza na ukabahatika kushinda, hutaruhusiwa kushiriki tena kwenye challenge ya pili. Lakini kama hutobahatika kushinda, basi unaweza kushiriki kwenye challenge ya pili, kwenye challenge ya tatu pamoja na challenge ya 4. Kwa hiyo ningekushauri uanze kushiriki kwenye challenge ya kwanza. Asanteni sana kwa wale wote waliokwisha kushiriki kwenye challenge yetu ya kwanza. Mwisho wa kutuma posti yako ama kunitumia posti yako ni tarehe 12 inshallah mwezi huu, na baada ya hapo tutafunga challenge yetu ya kwanza. Kwa hiyo kama unataka kushiriki, please hakikisha unanitumia picha yako kabla ya tarehe 12. Kuona maelezo yote jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Please pitia posti ambazo zimepita na utaweza kuona details zote ambazo zinaonyesha ni jinsi gani ya kushiriki. Asanteni sana na tukutane tena kwenye video nyingine.